Takriban siku moja tu baada ya mwili wa marehemu aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Kahawa Wendani, Cyrus Omondi, almaarufu Gearbox, kuwasilishwa nchini. Leo hii familia ya marehemu imekita kambi mchana kutwa katika makao makuu ya idara ya Jinai, ikiwa ni katika azma ya kuandikisha taarifa kuhusiana na shaka walionayo kuhusiana na kifo cha mwenda zake. Familia hiyo hata hivyo haikupata fursa ya kuandikisha taarifa, huku maafisa wa idara hiyo wakiwataka kufika katika makao makuu hayo hiyo kesho kujieleza. Jiwe la simanzi likiwa lingali limetanda, na haswa baadhi ya viongozi wakiwa tayari wameelezea hisia zao kumbatana na kifo hicho tatanishi. CCTV walimnyima kumpatia. Nini hiki ambacho wanaficha? Tunataka kujua huyo msichana alikuwa interpreter. Kazi yake ilikuwa ni nini, kwa sababu tunasikia aliingia kwa room ya Sairo saa 2:35 bila ruhusa. Sairo akiwa anakula dina. Na hatutaki hii maneno iwe inazungumshwa kila mahali. Tungetaka hii maneno kama iko iperekwe kwa Director of Criminal Investigation, kama iko investigation, na yeye aliniambia kama iko investigation ambaye itahitaji kazi ya Interpol itafanywa. Aidha, maswali yangali yanaibuka. Mbona mwili wake ulifanyiwa upasuaji India? Familia wala ujumbe wa kaunti ya Kiambu, mbona haukuhusishwa? Na je, kuna uwezekano kwamba mauaji ya mwanasiasa huyo aliyekuwa na ushawishi hasa miongoni mwa wenyeji yalichochewa na chuki? Hata hivyo, familia inataka majibu kuhusiana na kifo cha mwandani wao waliyemtegemea. Kalebra Temo, K24, saa 1.